Hey yo guys, this is Andre the Dance Doctor mwenyewe. Yes, I wanna dada ni aje. Hey Norma, ama ni aje. Yes, getting ready to go to church. Beautiful church in the same town. Yes, we're having a live performance. Hey yo, this is Andre the Dance Doctor Mazena. Sit down and get your chat, going far, my fan do all up on Salimia. Mad love, love, love. Mad love. Going far, going far. To the end of my life. Kombozi aleta unadumu milele amekuficha katika kivuli cha mkono wake. You're going far, hey, wewe ni mwanga. Utafumbua vipofu macho kwa kutazama maisha yako. Instagram pia, nisaniona kama
picha hivi. Naweza kama unaweza penda unaweza ona. Pia tunapatikana pia katika mikutano, unaweza kutualika mkutano wote ikiwa ni